Risasi ni moja na tutatumia. Raundi risasi moja yetu tutatumia. Raila Molo Dinga 2027. Na akibua 2027, 2032 baada ya kwa debe. Na hili sasi yetu moja aisagi. Akisindwa 2032, 2037 bado tunabaki na ngapi? Moja. Tafadhali, tafadhali, mimi naomba Wakamba musiende kwa Kalonzo, kujieni tuunge huu mzee aingie State House. Na wakisi, tafadhali, hata kama unaongoa watu macho, tunaomba tafadhali, tafadhali, musupport huu mzee mara ya mwisho, mara ya mwisho. Raundi Raila amesema aogopi damu. Kama ni mbaya, ni mbaya. Juchepokati anaenda nyumbani na hiyo kipara yake. Tutatafuta hata kama ni were, wewe utakuwa hapo kwa Chebukati. Bora tu Raila Molo Dinga akuwa president. Na si tafadhali. Na si tafadhali. Raila Molo Dinga 2027. Kalonzo mimi nakuomba tafadhali. Tafadhali. Usiende. Ongea na hao Wakamba wako, mutusupport ya mwisho, masemeji wetu. Bada muna watu, juu ma-DVD, bada kuchini. Sasa kujeni, tuunge huu mzee, kuonye nyekevu, Raila Molo Dinga, akuwe president 2032. Nikimalizia nasema hivi. Oh, president ya Kamago William Ruto, mimi nakuomba kama president ya Kamago, sio yangu, mi president yangu ni Raila Molo Dinga. Tafadhali, kama unataka tukuheshimu, heshimu Raila Molo Dinga na bibi yake. Na wewe unasema Raila Molo ni mzee, aende ulize bibi ya Raila Molo Dinga. Sio kutupima akili. Jana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwatch TV. Naongea 1 hour. Jana ilikuwa siku yangu ya mwisho kuona TV. Usikize, ukiangalia kwa TV ni meno tu. Na hiyo kasoko na koti yake kubwa. Tafadhali wa Kenya, mimi naomba tu kura ya Raila Molo Dinga 2027. Mutoke, sema wewe umechoka, mimi sijachoka. Tutoke. Na tupige huu mzee, asanteni sana.